Leo ningetaka tuongee stori ya Meta. Meta ndio ina own Facebook, Instagram na WhatsApp. Now, wametangaza from now henceforth Kenya na Nigeria tutajoin Egypt na South Africa kwanza kulipwa ukipost video kwa their platforms. Mtu wangu, I remember last year ndio wakati our president Ruto alita the top executives of these social media sites, akawaambia manze it's time wanze kufikiria venye wataanza kulipa Wakenya juu Wakenya wamedominate sana Africa kwa hizi social media sites. TikTok ikajitetea kivyake, na since then wamekuwa kujaribu kuchange vitu. Niona paka siku hizi unaweza monetize mpaka videos zikiwa offline na unakula do kidogo. Now Meta imeamua sasa itakuwa ikilipa wasee kutoka Kenya. Now, kwangu, it's a good start. Kwa sababu, watu wengi wamekuwa kitumia DoMob sana kutengeneza content. Apart from YouTube, hizi zingine zote zilikuwa za tu enjoy tu. Now, kama we ni creator, start right now. Fungua a Facebook page, uanze kupost vitu zako sasa. Kwa sababu sasa kazi zako zitaanza kuonekana na utaanza kulipwa. Now, mimi ikifika ni hapo, sita scared nikiongea about Kenya Kwanza government vibaya, kwa sababu kwenye tu kweli our beloved president, hata kama anakuwa na shortfalls zake, hii amejaribu kupusha wasi. And I hope Wakenya watajisaidia na hizi platforms. Now, when it comes to other matters, today I was watching a documentary in France 24. Hiyo documentary iliko about a mineral in Kenya enye inasemekana itakuja ichange lives in Kenya. Hiyo mineral inaitwa coltan. Coltan ndio inatumika kutengeneza batteries sana sana hizi za electric vehicles na pia phones, simu. Sasa inasemekana hii mineral iko Embu sana sana. Pia kuna other deposits zenye ziko kwa Garissa County na Isiolo County. I'm a worried man. Nimeanza kuogopa kwa sababu the moment umeanza kuona wazungu wameanza kumulika hizo places, trust me, saizi dunia inaongea mambo ya green energy. Watu wataka kuachana na mambo ya mafuta, petroleum, waingie story na batteries. Kama hii kitu itakuwa managed vizuri, itakuwa kama tu ile story ya mafuta yenye ilikuwa Turukana na mpaka wa leo hatujaiona na benefit za hiyo mafuta, na bado mafuta inakuwa mined. Mtu wangu, ikosa kuwa managed vizuri, trust me, problem ya Kenya ni moja, hatuna structures za kumake sure kila local mwenye anaishi hizo places ame benefit na whatever it is coming out from there. Kutatokea ama bonyenye wa Kenya watakuja kwa sababu wako na deep pockets, ni wanajua venye hiyo biashara inafanywa, watakuja waingie huko wavuruge the locals, wawafukuze, watengeneze do. Mimi naomba tu, I hope this time around kutakuwa na mtu at least ako na sense, atakuwa na huruma fulani, atry kusaidia the locals, kwa sababu I can assure you e-culture ndio the next big thing in this world for the next 3 years. Dunia mzima ina turn to batteries
na hizo batteries zitakuwa on high demand. Kuna opportunity nyingine itapatikana, of which pia inaweza kuwa a curse kwetu, kwa sababu what happens na wazungu wakirealize mtu wangu mko na minerals, huwa wana incite conflict, wana sponsor watu kadhaa wakuja walete vurugu, ndio ile place isipate peace, ndio wakuja wachukue mali yenyu watoke, kama vile inafanyika DRC. I hope this time around tutapata akili. It is this generation tuna have kuonesha au watoto wetu venye mambo inastahili kuenda, kwa sababu tukuwe tu real, ati pesa mingi unataka ya nini? Kwa sababu at some point utazeeka, udae. Wacha hii kitu ikuwe evenly distributed, hii wealth ni ya kila mtu. Na kwa hayo machache, nawashukuru sana. Mungu awabariki na muwe na siku njema. Asante.